Maisha ni ngumu kabisa. Na wakati sisi tulikuwa tunatafuta hii serikali, tuliambia wananchi wa Kenya kwamba tutapunguza bei ya mafuta. Tutatoa 8% ikiwa 0. Tumeongeza au tumepunguza? Tuliambia wananchi tutapunguza gharama ya maisha. Tumepunguza gharama ya maisha, tumeongeza. Hata sahihi school fees kuanzia Januari, school fees ya high school imeongezwa, imepunguzwa. Na mimi nauliza rais wangu, tulikuwa tunakaa na wewe Karen, mimi na wewe uso kwa uso, ana kwa ana, tukipanga vile tutafanya maisha wa Kenya yawe mazuri. Sasa hivi umeingia kwa kitu umekubali wakora wamekusurround wewe. Wanakuambia ongeza mafuta hapa, ongeza bei hapa, ongeza hii hapa, ongeza hii hapa, kila kitu imeongezwa. Mpaka sasa mwananchi wa Kenya anatakana aongezwe yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi naambia rais, ni lazima gharama ya maisha irudi chini. Hawa wafanyakazi wakipata mshahara payslip, hakuna kitu? Kila kitu imeenda? Ama nyinyi mko sawa? Mimi nataka kuambia rais, nyinyi mnatuambia hakuna pesa kwa serikali, ongeza ushuru. Lakini angalia mawaziri wako, wengine wamekuwa bilionea overnight. Mulituliambia wananchi wa Kenya hatutabomoa nyumba za wananchi usiku. Tukasema Mkenya akilala kwa nyumba yake awe ana haki ya kujua ataamuka kesho na aende kazi yake. Kwa nini mmekeuka hayo? Mnapomolea wananchi wa Kenya manyumba usiku kama yale mlifanya Kakamega. Mimi niliwaambia mlikubali niwe kwa serikali yenu kama kiongozi wa UDA. Hayo haimaanishi mimi nitawacha kutetea wananchi wa Kenya. Nitetee ama niwaje? Niambie rais apunguze gharama ya maisha ama ninyamaze? Ati nikiwaambia wapunguze bei ya gharama ati watanifukuza kwa chama. Si wakinifukuza nitakaa na nyinyi? Au mimi nyinyi mtanifukuza? Kwa hivyo niwe na nguvu nijue wananchi wako nyuma yangu. Nikiambia rais apunguze gharama ya maisha, nijue mko nyuma yangu. Najua leo atayapokea saa moja. Na naambia rais, kama hai gharama ya maisha haitapungua, utavunja historia Kenya hii. Wewe utavunja historia. Maana utakuwa rais wa kwanza kwenda tamu moja. Kwa sababu hatuwezi kupa kura 2027 kama tunalia njaa. Kama watoto wa hakuna kazi. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Lakini mimi najua rais wangu ni mtu wa kusikia. Atarekebisha haya maneno, maisha yao samba sambamba. Sinimemalizia hapo? Watu wa Kitale ya mjombo, murembe, murembe swa, murembe te, nyasaya mulinda kuhu.